Moja majukumu makubwa ya baraza la madiwani, wana majukumu kama matatu makubwa ambao wananchi wanakudai wewe uweze kutekeleza, kwa sababu wamekuchagua wewe uje uwakilishe kwenye baraza hili na lazima watendee haki. Moja ya jukumu la kwanza la mheshimiwa diwani ni kusimamia taasisi hii chini ya mkurugenzi na wakuu wa idara, kuhakikisha wanakusanya mapato ya kuwezesha kuendesha shughuli za kimaendeleo za wilaya Same. Hasa usijitenge mheshimiwa diwani ukasema ni shughuli ya mkurugenzi, ni shughuli ya kwako vile vile wewe mheshimiwa diwani. Vyanzo vya mapato viko kwenye kata yako, unatakiwa wewe ndio mtu wa kwanza kuweza kumweleza mkurugenzi, bwana, huku kuna mazao yanapita hayakusanya ushuru. Sawa mheshimiwa madiwani? Jukumu la kuweza kuonyesha vyanzo vya mapato vilivyopo kwenye kata ni la kwako wewe ndio mtu wa kwanza, kwa sababu wewe ndio uko kwenye kata. Jukumu la pili ni swala la usimamizi wa miradi. Wewe mheshimiwa diwani unapaswa kusimamia miradi ya maendeleo iliyo kwenye kata, iliyo kwenye halmashauri yako. Sio mradi uko kwenye halmashauri yako. Wale ambao wako kwenye kamati za fedha, kamati ya elimu, uchumi, sio issue ya kuja hapa alafu unaanza kuhoja wakati mradi uko kwenye kata yako. Mimi nitarajia kwamba wewe ukija hapa kwenye kikao, wale madiwani wa maeneo mengine ndio waulize mradi ulioko kwenye kata yako, kwa nini hauendi? Lakini sio wewe diwani ulioko kwenye kata ya kwako mwenyewe, mradi ulioko kwenye kata ya kwako mwenyewe ndio unakuja unasubiri kikao ndio uje umuulize mkurugenzi. Mkurugenzi yuko huko headquarter, wewe ndio unauliza mradi ambao unaendelea pale kwako. Wewe unapaswa diwani uweze kushiriki kwenye miradi ya maendeleo ya kwenye kata yako, kwa sababu wewe mheshimiwa diwani, wewe ndio mwenyekiti wa ODC, sio jamaa? Mheshimiwa madiwani, nyinyi si ndio wenye viti wa ODC? Sasa kwa nini mradi uwepo kwenye kata alafu wewe uje uulize maswali huko? Kuna miradi mingine inawezekana ikaja haijapita kwa mkurugenzi, moja kwa moja kwenye kata. Jishirikishe, wewe ndio boss pale kwenye kata. Kama watendaji hawajakushirikisha, waulize, si kuna ODC? Waulize, huu mradi vipi, mbona uendi, mbona umesimama? Ni jukumu lako wewe kuweza kutupa majibu. Lakini sio wewe unakuja kumuuliza mkurugenzi au mwenyekiti kwamba bwana wewe mradi umesimama. Bwana wewe ndio tu utupe majibu. Jukumu la tatu ni kusimamia hizi fedha ambazo za mapato ya ndani ambazo zinakusanya na zinasimamia kusanya na mheshimiwa mkurugenzi. Zikija hapa sasa wewe zisimamie make sure kwamba hizo fedha zinatumika kwa mujibu wa sheria na taratibu. Mko kwenye kamati mbalimbali, kamati ya fedha, kamati ya elimu, kamati ya ujenzi na kitu gani, wewe sasa unapaswa uweze kuzisimamia vizuri. Nasema usimamie vizuri kwa sababu mwisho wa siku matumizi ya zile pesa serikali itatuma chombo chake kuweza kufuatilia. Tuna chombo kinaitwa CAG. CAG atakuja kukagua matumizi ya hizo fedha ambazo zimefanya na mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri. Swala jingine mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ni kwenda kutatua kero za wananchi. Kero na malalamiko ya wananchi katika kata zenu badala ya kwenda kuwa sehemu ya walalamikaji. Hapa naomba nisisitize, mna kazi kubwa sana. Nawapongeza kwa kuchaguliwa kuwa madiwani, lakini pia nawapa pole kwa sababu kazi ya mheshimiwa rais ya sasa inataka waheshimiwa madiwani mfanye kazi kweli kweli. Na sisi wakuu wa wilaya tumeambiwa tuwafanyie tathmini waheshimiwa madiwani. Nitawapa ushirikiano wa kutosha kwa madiwani ambao watanihitaji kwenda kusaidia kutatua kero husika kwenye maeneo yenu. Nendeni mkawaelimishe wananchi kuhusiana na kazi nzuri ambazo amezifanya mheshimiwa rais. Nendeni mkawaeleze wananchi athari ya kupoteza amani kwenye nchi yetu na athari ya mapigano kwenye nchi yetu. Lakini madiwani, naomba mkawaambie wananchi wenu kwamba tarehe 9 hakuna maandamano. Sawa
120 na kitu, na ina makundi ya dini tofauti tofauti. Ilikuwa naangalia hiyo picha ya huko ambako nilishawahi kupita, na Tanzania ni makabila 120 na kitu. Kama kila kabila litaamua lipambane na kabila nyingine, hii nchi haipo mpaka Yesu arudi. Sasa kwa upande wa chama, ningependa sisi tutazunguka kama chama, lakini na nyie madiwani kwenye kata zenu, hakikisheni kwamba viongozi wa serikali, wale wenye viti wa vijiji, wanatambua watu walioko kwenye vijiji vyao. Lakini nishukuru Chama changu cha Mapinduzi kwa sababu ya kuona kwamba basi katika hao wote, basi kama ni upendeleo, kama ni fadhila, kama ni huruma, vyote kwa pamoja, niwashukuru kwa sababu ya kunipa nafasi hii. Kwangu mimi ni heshima kubwa, na niseme kwamba natambua kwamba nafasi hii nimeipewa na Chama cha Mapinduzi, na ninatambua sana ngazi zote za Chama cha Mapinduzi kwa kadri ambavyo wamesimama kuona kwamba bado Mapande anafaa kurejeshwa tena. Baada ya hapo ndio mkapata fursa ya kuamua madiwani.